Mwachin biik ilei kotililgei. Amun karon obendi otuitos ak Jehova. Ilosunot Jesu. Ketuiyo ak Mungu komache chobetab kei. Ilosunot Jesu. Mache kechobok. Ni kama ile unangojea wageni waheshimiwa sana. Uyo nikanye toek chebo kondit mising. Ukiwa watu wanangojea wageni waheshimiwa. Yo kanye chi toek chebo kondit mising. Wanaita hata mkutano ya kijiji. Kokure tuiyet nebo kokwet. Ili hata aulize watu. Asikobit koteben biik. Nitakaribishaje hawa wageni wangu. Kolenji atoktoe ano toek. Ilosunot Jesu. Hata sisi siku ya leo. Akot echek en betutab raini. Tunafaa tujitayarishe. Kuyoche kechoboke. Tunafaa kuwa tumejitayarisha. Yoche keibun chekiketoboke. Tunafaa kuwa tumeondoa yale yasiyofaa. Yoche kokikiiste chota chemanyolunot. Katika matendo yetu. En boishonikyo. Katika maneno yetu. Ngalalenyo. Bwana asifiwe. Ilosunot Jesu. Tunapoenda mbele za Mungu. Asikobit chekibendi taitab Jehova. Tunaweza kukutana na Mungu. Kimwe getuye ak Jehova. Ilosunot Jesu. Wakati mwingi Mungu anataka kukutana na watu wake. Kasarue chechang komoche Jehova kutuye ak biik. Lakini watu wanakuwanga mbali sana. Lakini loo embing mising. Hata Mungu anashindwa. Awa Jehova akine kukwangi. Nitafanyaje na hawa watu. Kole ali haini vitu. Ambao wanalia wakitaka kusaidia. Cheril tos komoche tawarete. Lakini nikitaka kuwasaidia. Lakini nabara tawarete. Bado wako mbali sana. Kole loo embing mising. Ilosunot Jesu. Mwae Bible kule. Kumbuke la kila moja. Boishe tafti agatukul. Tengeneza mwono wako. Kuchapsa mwanda nye. Kabla uchakuja kanisani. Kuhunda wata niyando minyo kanisa. Kuboishe mwono. Hata kama mjani. Awa kutuko amuti. Ama jujuzi. Alanko ini. Ujafaa kuwa umeansa kutarisha mwono wako. Kwa ajako gwani chamugule lango. Kwa tukiweza kukutana hapa. Asikuwa getuitose niyo. Tuweze kuona ile wingi. Kiegeer poldet. Ile ambayo Biblia inasema. Naacha ni mwae Bible. Kwamba katika hema. Kule enemaiti. Kulikuwa na wingu. Kwa gimiten poldet. Ambalo nilikuwa juu ya wana wa Israeli. Ne gimiten karabuta abla uga wa Israeli. Hata hiyo wingu bado liko leo. Awa tpolda anaacha kuta gomita. Lakini kukaribia ni ngumu. Lakini genyore kwa uwe. Kwa sababu. Amune. Tukona mawaso ambayo yana tengana. Amun kitendai kapwatutik cheibesie. Hatuna waso moja. Makitendai kapwate tae. Hata wakati Roho Mtakatifu alitaramka. Awa petune kichorugeto. Mimi nene chile. Jeli nasema. Komu wae Bible kule. Walikuwa wamekaa mahali moja. Kwa kikapuria eno lda genge. Walikuwa na lengo moja. Kwa kitenda kapwatute tae. Ilosunot Jesu. Kama Mungu atafanya kitu kwa kanisa. Kutukomate kwa ya hiki Jehova en kanisa. Kama Mungu atafanya kitu kwa kanisa fulani. Angot kwa ya hiki Jehova en kanisa fulani. Kama Mungu atafanya kitu kwa kanisa letu. Angot kwa ya hiki Jehova en kanisa enyoni. Ni kwamba. Kwa. Lasima tuwe na waso moja. Kwa ya chegi ya tindai kabwa atata genge. Lasima tuwe na waso moja. Kwa ya chegi ya tindai kabwa atata genge. Kijana wawe na waso moja. Yache kutindane rani kabwata sae. Wamama wana wawe na waso moja. Chep kama tusha kwa yache kutindane kabwata sae. Wasewa na waso moja. Kwa ishe kwa yache kutindane kabwata sae. Amumu wae Bible kule. Walikopa moja. Kimi ite mkibagenge. Hata mtaka tusonja hawa. Mwege soma ni yoto. Kitabu tawa ishoni. Acts 2:1. When the day of Pentecost arrived, they were all together in one place. And suddenly there came from heaven a sound like a mighty rushing wind, and it filled the entire house where they were sitting. And divided tongues as of fire appeared to them and rested on each one of them. And they were all filled with the Holy Spirit, and they began to speak in other tongues as the Spirit gave them utterance. So, kale aginga ipetu tapenda kos kogimit tukul komosta agenge
akimong en sai noton che nebunu kipsengwete kou usonet neuse en kimnatet neo akinyi kot komugul olekiteben akimongji en elebwet chepcheotin kou chebo mat akiteben agetugul en ite akinyi itet tugul tomimiret netilil akitoi kong'alalen kutuswek alak kou yekiikochi tomimiret kong'alal akimi yahudik chekimenye Jerusalem biik chekikonyiti Jehova akingokas cheonoton koyumke tuyet akokwongyo amun kikas chitugul bichoton kong'ololi en kutinyi kakekas en ng'oliondoni kele kimiten kibagenge mo en borto kityo lakini en tamin miriet imuch kemi tugul en borto imuch kekerin en iyeu lakini memi yu mara imi bomet en nguni mara imi Nairobi nguni mara iole ngoriet nguni en koiwo iname kiteileini Bwana asifiwe. Leo tunatie. Tunatuangalia tu kwa macho. Mara mahali kama hapo. Atebene unaota ni? Mahali kama hapo. Atebene unaota ni? Alanunda ule uyota ni? Mungu awezi akashuka. Kama choro gacho. Kwa maana atuko pamoja. Amun magimi kibagenge. Bwana asifiwe. Awat ko timi yata ni. Kutu kama sanali. Imi gichogo uge inega kiwai. Ata lata unalima sahi. Mbu uchoba titemishe inguni. Ama sahi unachuna chai. Ala imu tetai. Ama sahi unataputa kuni. Ala mara nguni iteme kweni. Ama hata wengine wako mtoni sahi. Ala kwa tuko mia inetu nguni. Mwili iko mtoni. Mi borto wa ine. Mwili iko kanisani. Mi borto kanisa. Lakini mawaso ya naoka mtoni. Lakini kwa tuti kumi ya ine mwetishi. Lasuna cheso. Lasuna cheso. Neno la Mungu. Engalio tatuwa. Ulinasema walikuwa pamoja. Kumu wako legimi tukul kibagenge. Lasuna cheso. Tukiwa kama kanisa. Kemi kwa kikanisa. Tunaweza tukaona tu ushindi. Kegele kitu gotetele. Kama tutakuwa pamoja. Kwa kemi kibagenge. Katika roho moja. Ento amini yeta genge. Na hapo nipo Mungu. Aweni hata ni? Anaweza akaamuru pala. Kwa mwite Jehova kuchoro kaveruro ushe. Lasuna cheso. Walipokuwa pale. Kingo mi yoteto. Wakiomba na kungojea Mungu. Kwa kisaa akuganye Jehova. Wakiwa na waso moja. Kwa ngimi enga bwateta genge. Yeye anasema mbingu lilifunguka. Mwae bae bwen kole kiyota ki skip sangwe. Na roho wa Mungu akateremka. Awa chorika ya toa mimi ya neti lile bacho. Kawa na moto. Awa kwenye maa, ala kulaji maa. Kichwa cha kila moja. Metu tabaka tukuli. Bwana asifiwe. Lasuna cheso. Hiyo tu ilikuwa ni maonyesho. Na hata angichoko kikabaruni. Hata sisi. Awa taga ite. Tukiwa na waso moja. Yangi kutkemi enga wate takenge. Bado huyo roho anaweza akashukia kila moja wetu. Kuta mimi ya na hata nkua muche kwa chochigeti ya tukuli. Kuna moto. Mite mati. Ya kila mtu. Nibati agatugul. Lakini uwezi ukapata hapo. Lakini menyo chini gani Mungu? Kama hauko hapa. Agatuko memi yu. Lazima huwe hapa. Ya ata imite ni. Na umwambie Mungu. Agi mwati Jehova. Nataka. Ilente amate. Nipokee hii kitu. Ataki ito. Bwana asifiwe. Lasuna cheso. Unajua hawa watu. Bita hata ni. Walikuwa wamekaa. Kwa kika iburia. Kama wiki moja. Wiki ita genge. Hata walipopigiwa simu. Awa tinge vipiti simu. Hakuna kutoka. Kwa kima kwa mige kwa sababu unajua. Amuni inge ni. Nikienda kuchukua hii simu huko nje. Ile kwa tamanda abaa na msimu. Na kwa uroo atashuka. Kwa mara waito wa mimi ya nato. Awa hivyo hivyo itilile. Bwana asifiwe. Lasuna cheso. Hata akukua na mtu wakufanya mwingine namna hii. Kima kwa mige kwa chine kitinye chita kwa lezi. Unasikia nini? Kwa lezi kwa sene. Bwana asifiwe. Lasuna cheso. Na kwa wakati ulo mwingine anakuangalesha na leo kasi. Mara kasarata wogitebeni chitagulizi. Wakati wa ndio roho wa Mungu anashuka. Kasarata kumara wogicho rugea tamu. Unakosa kupokea roho. Awo hiti lili itaito wa mimi. Lasuna cheso. Hawa watu walikuwa wamengojea kwa muda mrefu. Mito wate ngogi yango kanji yenga sartane ko. Lasuna cheso. Hakuna haja ungoje kitu kwa muda mrefu. Matili ugi igaikip enga sartane ko. Alafu siku ya mwisho. Awo mwisho.
ukose hiyo kitu. Kama hata inyorgi yote. Unajua ukipata 6 over 7. Anga na lengo tisila ente sabi. Aisemekani umepita. Kama mwa wase yeleka isi. Utakuwa umeanguka. Enya na ugaribu. Kupita. Kesiri. Ni kupata 7 over 7. Kwa isi, tisa na ente sabi. Kwa isi. Na sunati. Hiyo ni kwa mambo ya mbuni. Chona kwa yenga lete. Sasa wale watu. Pitata ni. Walika. Kwa kiburia. Wakaleta kwa maso yao. Kwa hivyo kwa watu sikuwa. Wakasema siku ya leo. Kwa mwa walebe tutabali. Lasima nipokee huyu roho. Atache kwa lasima atache kwa sababu ukipokea huyu roho. Amuni atache wa mingi. Utaanza kutapeni kama Yesu. Inami imaote ni wa uche. Utaanza kuponya hata magonjwa. Inami ya wati isabi. Utaanza hata kuhubiri neno la Mungu. Isa, inami ya wati ya mdengi ngaliani wacho. Sasa kila mtu alikuwa amekaa. Na hata jitaga tukuli kwa kika ipu. Akisema. Kumuwa hekwele. Hii kitu. Kiita ni. Tutamotea. Kekanyi. Hata kama haitakucha leo. Awa tukotuko manyoera. Ninachua hii kitu. Kwa angina wale kiita ni. Iko karibu kuja. Kwa negit konyo. Bwana asifiwe. Lasu na Yesu. Iko karibu kuja. Negit konyo. Hata kama itafika kesho. Awa tukotuko ita garoni. Mimi siwezi nikatoka hapa. Kumuwa wendi enyo. Kwa sababu hii kitu. Amungi kiita ni. Ninaitaka. Awa makini ge. Bwana asifiwe. Lasu na Yesu. Kama ujajua. Ango tukotua minai. Kwa unahitaji kitu hicho. Kule ima kini regi yota. Unaweza ukafanya. Kwa hii mwiti imende. Kama ujajua. Ango tukotua minai. Kwa mba unahitaji hiyo kitu. Kule ima kini regi yota. Mtu atakupigia simu. Kwa viruti na simu. Kwa hivyo ni salamu tu. O mara kwa wati ya kitu. Mtu ulikuwa na haya asubuhi. Mara kwa wati ilikuwa mitu wala. Kwa atakupigia simu. Ako viru usiku. Atu naenda ije kuchukua. Le hivyo nda hivyo hivyo inamu. Hata hakuna kitu ya mana. Omara mami hiyo nipa maana ni mwa. Wakati huo ukirudi. Awa iwe sei. Utapata watu ameshapokea baraka. Inyoru bigo gako tai kwa dhuru. Wewe umepokea asili. Awa inye mwaka kai kaita asili. Mwa haita kusaidia. Nima tuare tinki. Bwana zifu. Losu na chesu. Lasima tujue. Ya tege ene. Ile kitu ambayo tunahitaji. Kitu neguma kimi. Wengine tunatendea kama walevi. Checha angene chege bendoti kwa uki maimi. Unachua kama mlevi achalewa. Inge nile andua kukogi. Anachua nitasalamia huyu. Kukogi ngule watini. Lakini kama amelewa. Lakini anga kukogi. Anaenda akisalamia kila mtu. Kwe ndigo kato watachitu. Anakuangia ni kama zinakuchua. Kwele njiru wana angeni. Na hata amjuri. Akumangeni nilu. Lakini kama amekua amelewa. Lakini ndaka tomo kukogi. Angetembea kama mungu wani. Kukatawe ndigo uchita na itangula. Kwa sababu mawaso yake. Amunga kwa tutiki. Yanafanya kazi kamili. Kwe kazi kumye. Bwana asifiwe. Una wa Kristo. Mi ten kristiani ge. Mbao ni walevi. Chebu wakiti wati. Weli wamipokea. Ima ngigo tachi. Lakini bado. Lakini tuma. Wawatembei katika ile straight line. Mwabende wate endore ni mire. Penda wate kulele. Wakisalamia kila mtu. Kukata wate chitu kuli. Kwa sababu wamelewa kidogo. Amun kwa wakiti wati giti gini. Bwana sifu. Ila sunati. Kiliani nasema. Mwaiba haipoli kule. Sisi wa Kristo. Eche kristiani. Tuwache ulevi. Keba gati ya kuhogi tate. Bwana sifu. Lasu nati yesu. Kwa hivyo ukiona mlevi akipiga duru pale parafara. Kuhunata nyangi yege ni mayati kuhuwate ya noreti. Usimchekele. Kumatiro areti. Hali ujiulise. Lakini itebe nge. Hapa hata mimi ni mlevi kumuliko yeye. Ile ala kuhogi toto takande ya kusiri. Bwana sifu. Lasu nati yesu. Mtu anaweza kuwa mlevi katika maisha. Imu iko kuhogi tati itaesa vetu. Bwana sifu. Lasu nati yesu. Mtu anaweza kuwa mlevi katika maisha. Mungu kuhogi tachita esa vitu. Na kama mtu yuko mlevi katika maisha. Ako kuhogi tachita esa vitu. Zile vitu anafanya. Kwa tukukutia he. Asiedi laini. Kumabendi laini. Akianza kuchenga nyumba. Kwa tukona mbate igote. Labi anabati nesu. Mungu zitera bini. Najua kuna hile unataka kuchenga. Mi nani mara imate yitete. Lakini ujapata pesa. Ako to mbisira bini. Lakini kuna mwenye hako na pesa. Lakini mi neti ndora bini. Na anaanza kuchenga. Ako nangu teji. Lakini, kwa sababu analewa, amuni kuhogi tate, kwa maisha yake, ingawa tutikiri, sio ile ulevi wa dunia, mabogi tena hapa kwa mpani, bali ulevi wa rohoni. Niko bogi tena, wata amini ye. Unaona zile vitu anafanya. Higere tu kukti ya ye. Asikamiliki. Kuma isu nitala, maitu wa isu. Asiezi sikawa sambamba. Ala nkuma bendi laini. Bwana asifiwe. Lasu na Yesu. Watu kama hawa. Piki ya uta hata ni? Ni vigumu kwa Mungu kuwabariki. Kwa hui kwa rite oba. Ni vigumu kwa Mungu kuwabariki. Kwa hui kwa berute oba. Kwa sababu mlevi. Amuni imai hata. Ukimwambia hii ni sili na kuambia. Kwa timuati ile no ni kogumu uteni amuawu. Usimwambie mtu. Matimuati. Atatangasa.
Kuname kumwate. Amun bogito. Losuna chesu. Mtu ambaye mlee. Chitani bogito ate. Wakati mtu amelewa. Yanga mbogitika. Akili zake zitimama. Kukabwa tuti kiko mamelai. Teremka chini kidogo. Kukaka wengwe ingitiki. Losuna chesu. Ata hivyo sisi. Ako tagete. Tukiwa tumelewa. Yanga mbogiti. Katika kiroho. Enta amibirie. Nacho kuna kulea marambili. Mi ten pogi ten kwenye lai. Ukipokea roho wa Mungu. Yonge taita mimiye na bacho wa. Unaweza ukalewa. Kwa muti pogi. Unaweza ukaibudia Mungu. Awe muti itendi choko. Unaweza ukaibudia lugha. Muti imwa mutu suwe kete. Unaweza hata ukatafsiri. Muti kwa inami wani. Unaweza ukapokea tipawati ya roho. Muti kwa titagi mnatuweshe kiwato wa mimiye. Lakini mi ten pogi tate tage. Ambaya si ya roho wa Mungu. Nema bato wa mimiye na bacho wa. You are Christo. Nitangopa Christiani. Bao. Yule mse wa samani. Chota nchiwa chitiginya nikipa kenye. Hato anaishi dana yao. Kotako mi oritingwa. Na huyo ndiye anakunywa pombe. Ako naota na ende ye maiwe. Hiyo ndiye inafanya wewe ulewe. Naota na ya ibogi. Hata kama ukunywi pombe ya dunia. Ako kotkome ye maiwe tuwe mwajini. Yule mtu wa samani. Kwa chitiginya nikipa kenye. Anapenda vitu za dunia. Wachame tukukche wangwa iduni. Kama wewe unapenda vitu za mbinguni. Wachame tukukche wangipisangu. Yule mtu wa samani. Kwa chichi ibagenyi. Anakuambia tuende tuonje kidogo leo. Kwa mwa ungo lembaga ya chamchamdu uterai. Alamu tutatubu. Asuka vitike siku. Tukunye leo mande. Mbaga ya rai ni yetu matatu. Tuesday. Alangasta wae. Kwa sababu huko na siku zingine tatu. Amunda itindaibe tusheka laso mwuzi. Siku zingine tano. Alabe tusheka la mwuzi. Chesi kune. Kapla ifike sande. Kutoma raitu mwambini. Losu nati. Shedaa ama ibilisi ametanganya wewe. Hiko ngale seta ni viketa. Mwamba hapa katikati. Kule nji embu enetu. Unaweza ukafanya vile unataka. Kwe ii aite imate. Lakini ikikari pia chumapili. Lakini yorito chumapili. Ifika salate. Yonga ikita chumamose. Unaomba ile maombi ya kutuka. Isa sana hapa sugune. Ukifika kanisa Sunday. Asuka vitia kanisa enchu mwambini. Unakuwa kama kila mtu. Ibu titu. Na sunati. Nuna angopo ugitene mi kanisa. Na kukiwa waleni hivyo. Akupo kiebo ugite kwa unatani. Uwezi tukaparikia. Kumagi mwiti kiberura ki. La sunati iso. Ndeli nasema. Mwa Bible kule. Ata wale waliko kukia roo mtakatika. Akwa tita ya chaki taito wa mimi lene tili. Wali kukia njimi mpia. Kwa kiingala wa sabu utusue kete. Hata wale walikuwa pale. Awa chegi mi yota ni. Wali asa kusikia. Kwa kiina mkogasi. Kwa ba, wale watu. Kule vita wata ni. Wanaongea lugha zetu. Kule pa ngala wale lugha isekio. Wana sefiri. Losu noti iso. Mungu alionekana pale. Kita otobwa eni yota. Kwa sababu wale watu walipokea roho. Amun kita vita wata toa mimi liye. Walipokea uwezo wa kuongea lugha ya wale wengi. Kita iki mnatete kwa ngala lugha isekio. Pigala. Na awaku wanachua hizo lugha mbeleni. Ako kima wongken kutusue chota nenta. Wana sifiri. Losu noti iso. Mungu wao alionekana. Kito otobwa nenywa. Hata wewe Mungu wako ataonekana lini. Ako takini ya itobwa na Mungu wa runakse au. Itafika lini. Itu wawu. Sisemi kwamba uanze kubili. Mamu wale inami ya mde. Ama uanze kuombea watu. Ala inami ya mde tibi. Lakini pia kuna njia singine. Lakini mii watiku ya gala. Ambapo watu. Ule nbigi. Wanaweza kuona Mungu katika maisha. Kona ame kogere Jehova esa bemu. Ila suna chesi. Kwa sa mtu. Kara agalichi. Agere kwa nere iso vi. Mwae kole ngale etu. Mwae kole mima jita nektos kwe maiwe yemi. Ila suna chesi. Mwae maiwe ete wapa ulina. Lakini maiwe ete wangwa ndu. Vitu simepaka katika mwuzetu. Tuku chekinge te mwu ulelweke. Wani tunapoka. Ima nkige supu. Lakini vitu simepaka ndani yetu. Lakini mi tuku chekinge te mwu. Eso vitu kwenye natusumia. Ako tuku uchata kwa chetere. Siweze kuona mwuzetu. Suma kike chova. Kwa nasi. Lasu nati. Mungu yuko tayari. Choba chova. Kukutana na watu wa. Kutuya apiki. Lakini watu wa mwuzetu. Lakini biga chova. Kwa loe na chova. Nisiku gani. Kwe tutaino, tutakuta, nege buwane, kukaripia Mungu, kenyoru Jehova, kukaripia kwa utakatifu, kenyoru inenda tenti lilindo, kukaripia kwa umoja wa mawasu,
kenyoru inendet eng kabwatutik chok. Betutai no nekistoi pokite. Asikobit ketuye ak Jehova. Asikobit kenyoru kaberuroshek. Chekikoamis eh Jehova. Lasunat Jesu. Mi kaberuroshek chechang. Chekikoamis eh Jehova. Ako kimuchi kityo kenyoru. Yon king'alali lugait agenge ak Jehova. Lasunat Jesu. Imuch keng'alal lugaishek alak. Chote chebo ng'wanduni. Chote chebo setan. Lakini mi lugait. Nebo kipsengwet. Noto Jehova. Ak malaika.